Uhali gani mtazamaji wa News Update Media, ninayekuletea taarifa hii ni mimi Asha Mhina. Nikurudishe nyuma kidogo juu ya tukio la kifo cha mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, kilichoweza kutikisa mitandao ya kijamii na kuacha maswali mengi, ambapo mnamo tarehe 5 ya mwezi Mei mwaka 2023, kitengo cha masoko na mawasiliano cha chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, kilitoa taarifa ya kusikitisha ya kifo cha mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sanaa katika elimu baedi katika ndaki ya insia ya sayansi ya jamii ya chuo hicho, Nusura Hassan Abdallah. Baada ya taarifa ya kifo hicho, kulikuwa na sintofahamu ya nini hasa chanzo cha mwanafunzi huyo kupoteza maisha, huku taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii zikisambaa, huku kila mmoja akisema la kwake, kitu ambacho kilipelekea tume ya haki za binadamu na utawala bora THBUB kutoa taarifa kwa umma kupitia vyombo vya habari, ikieleza kuwa nia yake ya kufanya uchunguzi wa kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, marehemu Nusura Hassan Abdallah, ambacho chanzo chake kilizua mkanganyiko, ambapo baadhi ya watu walikihusisha na ajali ya gari iliyomhusu mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, naibu waziri wa ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI. Katika taarifa hiyo kwa umma, THBUB ilikamilisha uchunguzi ulioanzisha yenyewe kwa mujibu wa kifungu cha 15 ibara ya kwanza A cha sheria ya THBUB sura ya 391, kinachoipa uwezo wa kuanzisha uchunguzi pamoja na uwezo wa kuanzisha uchunguzi yenyewe. Ibara za 130 kifungu cha kwanza C na ibara 130 kifungu cha 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ikisomwa pamoja na kifungu cha 6 ibara ya kwanza CF cha sheria ya THBUB sura ya 391 zinaipa mamlaka THBUB kufanya uchunguzi huru wakati wowote juu ya mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wowote wa juu ya mambo yanayohusu uvunjaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Mjadala ulikuwa ukiendelea, ulikuwa unaashiria kuvunjwa kwa haki za binadamu na kukiukwa kwa misingi ya utawala bora. Katika uchunguzi huo, THBUB ilitembelea eneo ilipotokea ajali ya gari iliyomhusisha mheshimiwa Dr. Dugange, nyumbani kwa mheshimiwa Dr. Dugange, kituo cha polisi trafiki mkoa wa Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa na chuo kikuu cha Dodoma. Pia ilitembelea kijiji cha Mandewa, kata ya Mandewa, wilaya ya Singida mjini, wanakoishi wazazi wa marehemu Nusura Hassan Abdallah, kitongoji cha Mtakuja, kijiji cha Kikonge, wilaya Iramba, alikozikwa Nusura. Ofisi ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro, hospitali ya Faraja iliyopo Himo mkoa wa Kilimanjaro, na maeneo mengine kwa madhumuni ya kupata maelekezo na maelezo ya watu mbalimbali kuhusu ajali ya naibu waziri na mazingira ya kifo cha Nusura Hassan Abdallah. Katika maeneo yote tume ilikokwenda, ilipata ushirikiano wa hali ya juu kutoka kwa watu wote iliyowahitaji kupata maelezo yao, na kuwashukuru wote waliowezesha tume kufanya na kukamilisha uchunguzi wake. Baada ya kupata maelezo katika maeneo yote ilikofika, THBUB imebaini yafuatayo. Moja, usiku wa tarehe 25 Aprili mwaka 2023 kuamkia tarehe 26 Aprili mwaka 2023 ilitokea ajali ya gari maeneo ya Iyumbu karibu na njia ya panda ya shule ya mfano jijini Dodoma, ambapo gari iliacha njia kugonga mti na kupinduka. Pili, baada ya kupata majeraha kutokana na ajali hiyo, Dr. Dugange alihangaika kutafuta msaada ili aweze kufikishwa hospitali kupata matibabu. Majira ya alfajiri ya tarehe 26 Aprili 2023, Dr. Dugange alipata msaada wa bodaboda iliyomfikisha hospitali ya Benjamin Mkapa. Tatu, tarehe 27 Aprili mwaka 2023, marehemu Nusura Hassan Abdallah, aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Dodoma, alisafiri kuelekea Moshi mkoani Kilimanjaro kwa basi la Mining Nice baada ya gari la Capricorn alilokuwa amepanga kusafiria kuchelewa. Basi hilo la Mining Nice lilimfikisha Babati na baadaye kupanda gari aina ya Costa mpaka Arusha na kumalizia safari yake hadi Moshi kwa basi la Ibra Line. Namba 4, marehemu Nusura Hassan Abdallah alipokelewa na mchumba wake Juma Muhammad Kudunya
mjini Moshi, ambapo walifika nyumbani kwake saa 5 usiku wa tarehe 27 Aprili mwaka 2023. Lengo la safari hiyo lilikuwa ni kuzungumzia masuala ya uchumba wao na kupanga siku ya mchumba wake kwenda kujitambulisha nyumbani kwao Singida. Aidha, alipanga kukaa hapo hadi tarehe 2 Mei ya mwaka 2023 ndipo arejee Dodoma. Namba 5, mara ya mwisho marehemu kuwasiliana na familia yake ilikuwa ni tarehe 29 Aprili mwaka 2023, na mara ya mwisho kuwasiliana na rafiki yake aliyekuwa akisoma naye chuo kikuu cha Dodoma ilikuwa ni tarehe 1 Mei ya mwaka 2023 akiwa mzima wa afya. 6, tarehe 1 Mei 2023, marehemu Nusura aliandaa chakula cha jioni ambacho alikula yeye, mchumba wake na mpwa wa mchumba wake. Baada ya kumaliza kula, marehemu Nusura alijisikia vibaya na kuanza kutapika hadi kuishiwa nguvu, hali iliyosababisha kufikishwa hospitali ya Faraja kwa matibabu. Pamoja na hatua mbalimbali za kitabibu zilizochukuliwa, na madaktari wa hospitali hiyo, Nusura Hassan Abdallah alifariki dunia majira ya saa 5 kamili usiku ya tarehe 1 Mei mwaka 2023. Namba 7, vipimo vilivyofanywa na hospitali hiyo vilionyesha kuwa kifo cha Nusura Hassan Abdallah kilitokana na shambulio kali la kupanda kwa sukari na upungufu wa damu. Namba 8, daktari aliyempatia huduma na ndugu wa marehemu waliotayarisha mwili kwa ajili ya mazishi na kuona mwili huo kabla ya mazishi walithibitisha kuwa haukuwa na dalili ya kupigwa, kujeruhiwa wala majeraha. Namba 9, mabaki ya chakula walichokula marehemu Nusura, mchumba wake na mpwa wa mchumba wake, na matapishi yaliwasilishwa katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa uchunguzi. Na baada ya kufanywa uchunguzi, taarifa ilionyesha kutoonekana kwa dalili yoyote ya kuwemo kwa sumu. Namba 10, gari iliyopata ajali ilikuwa ni gari binafsi aina ya Toyota Land Cruiser yenye namba za usajili T454DWV iliyokuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa Dr. Festo Dugange, naibu waziri wa TAMISEMI, na alikuwa peke yake katika gari hilo. Namba 11, kutokana na mazingira hayo, THBUB imebaini kuwa kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdallah hakikuwa na uhusiano wowote na ajali ya gari aina ya Toyota Land Cruiser yenye namba za usajili T454DWV iliyomhusisha Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, naibu waziri wa TAMISEMI, iliyotokea usiku wa tarehe 25 kuamkia tarehe 26 Aprili mwaka 2023 katika eneo la Iyumbu jijini Dodoma. Namba 12, THBUB haikuweza kuthibitisha mtu yoyote kuhusika na kifo cha marehemu Nusura Hassan Abdallah kutokana na vielelezo vya hospitali ya Faraja, mkemia mkuu wa serikali na maelezo ya mengine ya mashahidi. Namba 13, THBUB inatambua hatua zinazoendelea kuchukuliwa na vyombo vingine ikiwemo Jeshi la Polisi Tanzania na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka katika kulishughulikia swala hili la kijinai. Kutokana na uchunguzi wa vyombo hivyo, THBUB inapendekeza yafuatayo. 1, Jeshi la Polisi Tanzania na mamlaka nyingine zichukue hatua ili kubaini wale wote wanaohusika na kutoa taarifa za uongo na chonganishi zinazosababisha taharuki katika jamii. 2, Jeshi la Polisi Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka za usafiri barabarani liweke vifaa vya kiusalama barabarani kama vile kamera ili kubaini matukio yanayotokea barabarani. Nambari 3, wananchi waepuke kutoa taarifa zinazoweza kuchochea chuki na kusababisha uvunjifu wa amani. 4, ambao ni mwisho, wananchi waendelee kuwa na imani na vyombo vya dola katika kuzuia na kupambana na uhalifu, na watoe ushirikiano katika kuvisaidia vyombo hivyo kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi. Baada ya taarifa hiyo, THBUB kwa mara nyingine inatoa pole kwa familia ya marehemu Nusura Hassan Abdallah na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kuondokewa na mpendwa wao. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia subira katika kipindi hiki kigumu. Na pia THBUB pia inazidi kumpa pole Dr. Festo John Dugange kwa majeraha aliyopata. Mwenyezi Mungu amjalie apone haraka ili aweze kuendelea na majukumu yake na kulijenga taifa. Asante kwa kufuatilia taarifa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikusihi tu uendelee kubaki na News Update Media kwa ajili ya taarifa nyingine mbalimbali, na mimi ni Asha Mhina.